Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Hii ni siku njema ambayo Mungu ametupa. Ni siku ambayo tunaenda kusherekea maisha ama safari ya mwisho ya ndugu wetu. Na ninaomba niwakaribishe katika sherehe hii. Hii ni ibada. Kwa hivyo tunjisikie ni kama tuko katika ibada. Karibuni sana na ninaomba tupate nguvu katika Yesu. Maana tuko na Mungu wa kutufariji. Tuko na Mungu wa kuandamana na sisi kutoka sasa mpaka tamati. Haleluya. Amen. Amen. Kwa hivyo naomba ili tufungue huu mkutano kwa maombi. Pastor please. Tuombe. Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu, majira kama haya ya asubuhi tunakuja mbele zako. Tunasema ni asante kwa sababu ya kutulinda na kutuhifadhi tangia tulipoamka siku ya leo. Asante kwa sababu ya ibada ya kumsindikisha ndugu yetu ambayo ulimuita huko kwako. Tunaomba tunapoanza hii ibada uko pamoja nasi na ukatulinde. Na uwatie watu wa jamii katika jina la Yesu nguvu kwa maana wanakuhitaji. Tuongoze tunapoona mwisho wa ibada hii, hatutakuwa na budi kusema ni asante. Mshike mkono anayeongoza ratiba, mshike mkono mchungaji, mshike washuke wote watakaofanya jambo ama moja ama lingine katika jina la Yesu. Tunakuhitaji ukatutie nguvu. Tunakuhitaji ukaandamane pamoja nasi kwa maana wewe ni Mungu muweza na wewe ni Mungu na kimbilio katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Asante sana. Allow me now to usher you into your sitting places. Familia, immediate family, mnaketi kwa hiyo hema, mahali kuna red carpet. Tungeacha viti za upande huu, the first three rows on to my left. I would wish to request that we leave those three to the dignitaries or any other important guests that we'll probably be having. The rest of the family, immediate family members, mom na familia yake hapa katikati. Yes, mom umeketi the right place. Then the rest of the family members, please occupy those seats. Let's leave 1, 2, 3 on to the left. Tuache hizo viti. The usher, tafadhali help me with that. 1, 2, 3 hizo tatu. Tuachie any important guests that we may be receiving. I know you are all important, very, very important. Na nimefurahia mmefika right on time. Our program begins at 10:30. In the meantime, allow me to just repeat what I said at the beginning. Naomba tafadhali, na nitakuwa nachanganya lugha. Hata lugha ya mbinguni nitaongea leo. Kwa umewe na nena kikamba mukama na atuane nituadie tuni. Isi lugha yetu ni. You know watu anasemaga tukiongea kikamba tunaongea ni kama tunaimba. So it must be the language of heaven. Kwa hivyo mkisikia nimeongea lugha ya mbinguni, mtaniwia radhi because I want all of us to feel at home. Kwa hivyo nitachanganya kikamba, Kiswahili, Kisungu, Kikuyu, Kikisi, nikikuita Joseph, Josephini, nimeita jina yako. Kwa hivyo ujue nimevuka nikaenda Ukisi. Karibuni sana. Please remember COVID is real. COVID is real. Keep social distance. Usije ukaketi na mtu useme, uyu ni rafiki yangu, wacha nikaribia yeye ndo tuonge as the program moves on. You will have no time because we'll keep you very busy. Number two, remember to sanitize. Remember to keep your mask on all through. I am not wearing...
We are going to have ushers guiding us accordingly. Kwa hivyo ukiingia, if you're immediate family, you're sitting at the front. If you're not immediate family, please let's occupy the rest of the seats. So, wanakwaya, wakiingia mtamboni, I'll be doing some housekeeping. So, two songs. And then after that, I'll guide us accordingly on what we're going to do. Karibuni sana, waimbaji. DJ. Let's go.